Naam, karibu tena mtazamaji, ikiwa sasa hivi saa 6:39 zetu za Afrika Mashariki. Tuna kigogo Aden Duale ambaye ameweka wazi yaliyojiri wakati wa nyuma, amezungumza yaliyomfanya kakaa kikao kimoja na Rais Uhuru Muigai Kenyatta na maamuzi yake ya kwenda UDA na msimamo wake kwamba hivi sasa bado atakwenda kwa watu wa Garissa Township waombe nafasi, wampe nafasi hiyo kuhudumia. Lakini tuje kwa yule mtu ambaye alisimama na wewe imara sana Duji skule, ukafanya mambo yako, ukachaguliwa kama mbunge. Hofu yako ni ipi endapo nchi ya Kenya itaongozwa na Raila Odinga kama rais wa tano? No, mimi unajua hiyo ni jukumu ya Wakenya. Anazungumza kama wewe, maana yake unamjua, ndio nasema ni jukumu wa Kenya. Leo ikifanyika, hofu yako ni, maana yake umeona katika kampeni ukisema kwamba tusiende hiyo njia. Hofu yako ni ipi? Kwanza, hofu yangu ya kwanza ambaye, kwa sababu mimi nimelelewa katika siasa ya Raila Odinga, William Ruto na Uhuru Kenyatta, hofu yangu sasa ni kwamba Raila Odinga si yeye mwenyewe anataka kuwa rais wa Kenya. Kimaanisha nini? Yeye ni kibaraka ya watu wengine. Yeye amepinga, hata jana amepinga akiwa na hawezi kupinga. Hawezi kupinga. Raila Odinga ni kibaraka. Unajua katika hii election kuna viongozi ambao wanaenda kwa wananchi na kuna kiongozi ambaye ni project, ni kibaraka ya wafanyabiashara wa mabonyenye na wengine katika serikali wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta. Na unajua ni hatari sana katika hii katiba yetu kuwa na kibaraka, kwa sababu unachaguliwa na Wakenya wale 22 million ambao wanapiga kura kwa wingi na kupitia kaunti 24 na 50+1. Lakini ukimwangalia candidature ya Mheshimiwa Raila Odinga ni tofauti na wakati wa 2007 tulikuwa na yeye Pentagon, ni tofauti na 2013 na ni tofauti na 2017. Na unajua hao wenyewe wanasema sisi ya kwamba sisi tutafanywa rais na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Unajua hiyo, hata ukiongea hivyo ni kama unataka kufanya mapinduzi kwa katiba ya Kenya. So shida yangu ya kwanza, hofu yangu ya kwanza ni kwamba Raila Odinga atakuwa ni mtu ambaye atawafanyia kazi wale walimweka uongozini na ambaye wanataka kuendesha sera na siasa yao. Jiulize wewe, ujiulize. Mheshimiwa Kibaki alipoondoka, aliondoka kabisa. Mbona Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anapewa miaka 10? Yeye alikuwa sasa kikatiba anatakiwa aseme ule wa Kenya watamchagua tarehe 9/8 katika ile sherehe ambayo itaongozwa na Chief Justice na wakuu wa jeshi. Kikatiba ndio atawapatia instrument of power. Kwa hiyo usingekuwa na wasiwasi. So, Duale, usingekuwa na wasiwasi na Raila. Hiyo ni moja. Ni moja. Ya pili, nimesimama na Raila Odinga uchaguzi wa 2007. Sababu alikuwa na sera ambayo ilikuwa inawaguza wafugaji, ilikuwa inawaguza Waislamu. Mimi ni Muislamu. Lazima kama mwanasiasa lazima niangalie maslahi ya watu wangu. Lakini leo Raila Odinga amekuwa kitana moja na wale ambaye, na umeona Lamu, watu ambaye Waislamu, watu wanapotea. Ukienda zile constituencies karibu na border, Lamu, Garissa, Wajia, Mandera, hapa Nairobi. Lakini sasa ngoja nikuulize. Anaendele, lakini kwa zile wacha nikumalizie. Kidogo Dorani. So, sababu kwa hayo kidogo utaendelea. Kama kweli tumeona kwamba kuna watu wanapotea, kuna watu wanaangamia na nini. Lakini nyinyi mmekuwa serikalini kwa hizo awamu mbili. Yule mkazi wa Lamu pia anajiuliza, anatarajia haya afanye, kwa sababu kabla tumzungumzie Raila anayekuja, kuna makosa mengine ambayo lazima tukubali kwa viongozi wa bungeni. Majukumu yao yalikuwa. No, kuongea mimi nimeongea. Mimi Waislamu wote wanajua. Lakini sasa tunaongea juu, uliniuliza swali. Mm-hmm. Utamuunga yeye? So zile, hiyo serikali ambaye inakuja, ni lazima zile matakwa ya Waislamu na wafugaji na jamii ya Somali, ni lazima ule atakuwa rais
niwe karibu na yeye na nihakikishie tukiwa na yeye na tukiwa nje ataongea juu ya watu wangu. Ndio jana uliongea. Usali akiongea, aliongea juu ya ukame. Mambo ya extrajudicial killing. Zile unajua Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa na credentials ya human rights, ya governance, anti-corruption, ya kutetea watu wanyonge, kutetea minorities, kutetea Waislamu. Aliposhikana mkono na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta handshake, Raila Odinga ameweka masikio yake zile pamba. Hataki kusikia, angalia, kwake Siaya, River Yala, zaidi ya watu 36 wa Kenya, maiti zao zimetupwa huko. Si county ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, si county ya Garissa. Lakini kuna... No, uliwahi kusikia akiongea? Hakuongea. Na unakumbuka 2007, wakati tu Waislamu tulimjenga Raila Odinga. Number one, tulimjenga sababu watoto wetu walikuwa wamepelekwa Ethiopia. Redemption, unakumbuka na serikali ya Kibaki. Maneno ambayo inafanyika Lamu, Mheshimiwa Raila Odinga haongei. Aibu kubwa sana, hata uchumi ya nchi. So, ya kwanza, siwezi kuungana na yeye kwa sababu yeye ni kibaraka. Ya pili, zile sera ambaye itabadilisha. Mimi ni mwanasiasa. Mimi ni Mkenya. Uchumi ukiharibika, hata mimi mwenyewe itanithuru. Zile sera ambaye hako naye, si sera ambaye itanifanya. Kama ile ya kusema utapatia vijana 6,000 ya Social Security Fund. Ule Mkenya ambaye hasla anafanya kwa mjengo. Hapa tu karibu na hii studio. Mjengo tu, anabeba mawe, akona wheelbarrow, anaan kwa siku shilingi 500. Kwa mwezi, anaan 15,000. Raila Odinga atuambia, hiyo yote mwachane naye. Musifanye kazi, mita wapatea 6,000. Ya pili, maneno ya madeni. Ya tatu, maneno ya kubadilisha uchumi kuleta. So zile sera hako nae na zile sera mrengo ya UDA ambaye mimi niko. Lakini zinanifanya mimi nikae. Wale kuna swali. Unajua mtu akikutizama anajiuliza maswali unapokuwa unazungumza kwa sababu anashindwa. Kama Duale alikuwa kwa anapenda sera na mienendo ya kiongozi wa chama chako paka sasa ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta, maana yake bado ndio shati hata kama ulipendi lakini ndio unaloliva bungeni kwa sababu utabakia kwa hiyo zile zingine ziko laundry uko Jubilee. Na leo ikiwa kiongozi wa chama chako ambaye unapenda sera zake ameshikana na Raila Amolo Odinga ambaye ulipenda sera zake wakati mmoja ndio nasema mtu anajiuliza mbona usingefurahia hili kwa sababu ni no. Lakini mtu ambaye anakujua maana yes, nao kazote. Lakini kuna kitu umesahau, zile sera na zile mbinu na zile uzuri tulikuwa tulishikana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta 2013 barabarani zikabadilika wakati alishikana handshake na ndugu yake Raila Odinga. So katika hii mwaka 4 zile sera, zile vitu nilikuwa naamini ya kulinda haki na mali ya Wakenya, ya kuangalia mambo ya madeni na uchumi, ya kuangalia angalia ya kwamba tangu nimetoka ofisi ya kiongozi wa wengi maji, hakuna Muislamu hesabu ambaye amepata kiti kubwa katika hii serikali. Hata wale ambao wamestaafu wanabadilishwa na wengine. Nitakupatia hata kwa mfano, si mimi niliondoka kitini, si mimi nilikuwa Muislamu, si mimi ni mfugaji. Unataka kuniambia katika hiyo bunge wafugaji ni 105, Waislamu ni wabunge karibu 60? Mbona kama kuna usawa Kenya, mbona Mheshimiwa Rais hakubadilisha kiti changu ambacho niliondoka na Muislamu ama mfugaji? Alipatia nani? Mmoja nikuza alipatia nani? Alipatia mtu kutoka eneo rais anakuja. So unajua katika miaka 4 iliyopita kuna kitu iliingia katika uongozi wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mtu ambaye nimesimama naye, rafiki yangu mpaka sasa. Na hata sasa mimi nasema Mheshimiwa Rais, tunakupenda. Tumetofautiana kwa pande ya sera na pande ya ni nani utamunga mkono. Na kikatiba si hata lazima uunge mkono. Katiba inasema mula wako kikusha, wewe nenda nyumbani. Umefanya mazuri. Hatusema hajafanya mazuri. Kuna mazuri alifanya. Mabarabara zimejengwa. Kwangu stima zimeenda ya kwanza ya National Grid.
solar project ya kubwa katika bara la East Africa iko katika constituency yangu, lakini hizo zote zitaharibika akienda ile barabara hayati Moi alienda wakati aliendozi yeye kama project. Na mtuje katika ile swali moja, nafikiri umekuwa maana yake unafuatilia na furahi maana yake unafuatilia na unasoma. Kuna watu wengi wanakuwa na upande ule wa pili pia, hofu ya taifa kuongozwa na naibu rais William Ruto. Sababu wewe unamjua zaidi, ndio maana nakuuliza, wewe unamjua zaidi, unadhani kwa nini mengi yanazungumzwa kuhusu yeye? Unajua wale hata wanaongea wako na hofu hawatoi ushahidi. Unajua nikuwa na hofu, lazima niseme hofu yangu ni hii, hawatoi ushahidi. Wale wengi wanapinga makamu wa rais ama naibu wa rais, wengi ni watu wako na wivu, wanasema huyu aliingia siasa juzi, huyu ni kijana mdogo. Ukiuliza mtu kama Kalonzo ako na ego. Lakini mimi ukiniuliza, ambaye nimefanya kazi naye, huyu mtu alikuwa waziri wa kilimo, ndio alifanya bei ya fertilizer ikuje paka 2500. Uliza wakulima Kenya, huyu alikuwa waziri wa elimu wa juu, tulikuwa na backlog katika university, ulikuwa unakaa miaka 2 miaka 3, ndio alifanya double intake ya kwanza. Huyu ndio alifanya wakati wake akiwa higher education technical training institutes zijengwe zaidi ya 150. Huyu akiwa wazi, akiwa makamu wa rais, naibu wa rais kwa muhula wa kwanza ya Jubilee, alisaidiana na Rais Uhuru Kenyatta kuleta ile maendeleo katika mabandari. So mimi ya mwisho ni mtu ambaye anaamini Mungu. Unajua si lazima sisi wote tunaamini Mungu kupitia dini zetu. Ni mtu ambaye anaamini Mungu, ni mtu ambaye anajua urafiki, ni mtu ambaye anajali maslahi ya nchi. Wale wanasema yeye ni ufisadi, mbona hawendi vitu viwili vimezungumziwa sana. Ngoja kidogo, vitu viwili vimezungumziwa sana, kufafanue hilo la ufisadi ili la ardhi tulizungumzie. Angalia familia ya viongozi wengine wakubwa sana kuwataja Kenya, wametajwa katika kafsha na corruption mingi sana. Niambie familia gani ya William Ruto ambaye wametajwa katika corruption? Niambie ile evidence ambaye mtu ameenda EACC na akasema William Ruto ameiba hii. I mean, kuna ile report ya Auditor General, kuna report ya EACC. Niambie hata katika hao viongozi wengine wote, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wamepeleka paka familia zao katika uteuzi wa nominated either Senate, National Assembly ama East Africa. Uniambie kibinafsi, William Ruto hajawahi kupatia zile nomination. Unaonanga Coast Province, unaonanga katika eneo ya pastoralist, unaonanga katika Western Kenya, ni zote katika chama chaka ya URP ama hiyo. So mimi nataka wale ambaye, unajua lazima tukue very fair, sisi wengine ambaye ni rafiki yake, kama kuna dosari katika uongozi wa William Ruto, nataka wakuje watuambie hii ni dosari. Na mseme kitu, nafikiri tutazungumza mengi kwa kirefu, lakini kwa mtu ambaye anakutizama ndani ndole anajua na kikufikiria ulichokizungumza mwaka 2013 ulipokuwa unamjenga na Rais Uhuru Muigai Kenyatta na naibu wake William Ruto, anajiuliza je, sasa hivi ni muamini Aden Duale kama aliyozungumza wakati wa nyuma ama ni muamini Aden Duale? Lakini wakati wa tulikuwa na Raila Odinga, tulimjenga paka kwa akakuwa prime minister, tukamjenga Mheshimiwa Uhuru Kenyatta paka kwa rais mara mbili. Kwa nini makosa kumjenga William Ruto? Sema kama ni tumefanya dhambi wakati tulijenga Raila Odinga akapata serikali nusu, hatukuwa na makosa, tulikuwa watu wazuri. Wakati tulijenga Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Aden Duale alikuwa mtu mzuri sana. Wakati sasa mimi nimeamua huyu rafiki yangu ya miaka mingi ni jaribu kusaidia kifedha, kimawazo, ili niwaambie Wakenya mpatieni nafasi. Kama ni makosa, basi mimi nafikiri wale ambaye wananiambia hiyo ndio wako na makosa. Naam, shukrani sana Aden Duale, mbunge wa Garissa Township. Shukrani sana kwa muda wa kuja studioni. Kila laheri katika safari ya kuweza kupigania kile kinyang'anyiro cha kuingia Ikulu. Na pia vile mjadala ambao mmeweza kuanzisha, tutakuwa tukiufuatilia tuangalie bunge mtafanyaje. Maana kama masuala ya bajeti yatakuwa yanafikishwa bungeni, lazima kutakuwa na vikao siku zinazokuja ili muhakikishe kwamba mnawakilisha Mkenya. Asante kwa waliochangia katika ujumbe.